Mtazamaji wangu, hali tete ya kizaza na mtafaruku imeshuhudiwa leo hii katika kaunti ya Kisii maeneo ya Keroka, ambapo wenyeji walianza vurugu kuhusiana na mpaka ulioko katika kaunti ya Nyamira na Kisii, swala ambalo lilifanya wale maafisa wa polisi kuingilia kati ili kusuluhisha mzozo huo. Tayari maafisa wa polisi wamefika katika maeneo hayo na kurusha maku piga vitoza machozi ili kuwatawanya wenyeji hao ambao walikuwa wanapigania eneo hilo. Itakumbukwa kwa mtazamaji wangu, leo hii ilikuwa ni soko ilikuwa inafanyika katika maeneo yale ya Keroka, ambapo ni mpaka kati ya Nyamira na kaunti ile ya Kisii. Vile vile tunaarifiwa kuwa umbrella ambazo gavana Simbarati alitunuku wenyeji hao ambazo zilikuwa katika soko hiyo hilo ziliweza kuondolewa zote. Kwa hiyo kuna mzozo wa ndani kwa ndani katika kaunti hiyo ya Kisii. Mtazamaji wangu, mapema wiki hii waziri yule wa usalama wa ndani na mzungumzia Profesa Kithure Kindiki alituma maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii ili kuja kuhakikisha kwamba usalama upo dhabiti ili kukabiliana na wahalifu ambao wamekuwa kikita kambi katika maeneo hayo. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Tutakuwa narejea na taarifa zingine zaidi usikwende mbali. Hii ni Run Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.